Jesus! What be this? Jesus. Allah. So. Mm-hmm. Uko tayari? Yeah. Hata mimi nilikuwa tayari na kusubiria umalize. Sasa ukifungua kitabu cha ufuniko. Okay. Ni mitone ya mitume ali kitabu cha Hagai. Nimekupata. Wewe ni kusoma Biblia. Chai. Tuokoke. Tunakuja hapa tusome Biblia. Si ndio? Tumelipa huko mdo mdogo hapo left na unakuja kunisomea Biblia. Happens we have this. Ah jamani. Si nyinyi ndio mnatumia matumizi mabaya ya guest yani ya lodging. Nyinyi ndio mnatumia matumizi mabaya. Guest rooms zishajipatia jina yenyewe. Iko kazi tunakuja kufanya hapa. Mimi nimekuja hapa mwenyewe ndo nipate mshahara. Hivi niende nipeleke nyumbangu chakula cha kukula jioni. Alafu unakuja kunisomea Biblia. Wewe sasa mimi nikikuangalia hata naona utaenda mbinguni. Najua mimi najaribu kuleta kondoo mwenye aliyepotea. Aingia hapa kwa live. Mimi nimeona cha kondoo. Kati ya majina yote umetafuta unaniita kondoo mimi. Continue. Baada ya kuniangusha kazi yangu alafu unaniita kondoo. Sasa si ni mtu mwenye pasta. Hakuna vile nitakuja huku. Hizo masaa zote hapa. Alafu unaniambia hapa sijui nini tunaanza kuniita kondoo. Tulia basi. Nitatulia aje sasa. Hakuna. Wacha basi nikwambie. Lazima tufanye. Tunafanya saa hii. Tunafanya hii kazi saa hii hapo kwa huko by the way. Mimi bila zaidi kukaa huko. Ai. Sasa unajua nataka hii nji yote nataka nibadilishe ma guest room zote. Ma lodging zote. Bawe ni bali mtu anaenda, anasomewa neno, anaokoka. Wewe. Sisi wenyewe tutakuwa tukifanyia kazi. Unajua mimi niko na tiketi ya kwenda mbinguni. Sikataa una tiketi ya kwenda mbinguni. Na mimi kondoo mwenye aliyepotea nataka kumrudisha mali kwa huko. Jamani usiniite kondoo. Usiniite kondoo. Nikute jina gani? Mtu aliyepotea anaitwa kondoo. Sasa nitapoteaje mimi na niko njiani zangu? Mimi nataka kwenda mbinguni. Napeleka kwa boma langu chakula. Napeleka chakula nalisha watoto wangu. Hadi mume wangu mwenyewe namlisha. Ni zipi sasa nimekuja hapa alafu unakuja kunisomea Biblia? Wewe. Nini maana wewe? Huko mimi nimekuja kukuhubiria. Uone ni Bible. Wakati tulielewana huko nje, huko niambi unakuja kunisomea Biblia by the way. Ulikuja tufanye kazi alafu nilipe mimi niondoke naye nikalisha watoto wangu. Wewe mwenyewe ukaitikia alafu unakuja hapa na Biblia. Nini maana wewe? Sitaki uendelee kuongezea dhambi. Hata Mungu amesema ukimrudia saa hii utaenda mbinguni. Sasa unataka nifanye nini? Acha na kazi yako. Nikuhubirie. Sasa ukinihubiria alafu? Waachane na hizi kazi bwana. Unihubirie tu niletee pesa kwa nyumba. Utaniletea pesa kwa nyumba. Ama utakuwa ukienda kuhubiri unaniletea pesa kwa nyumba. Wewe si bibi yangu. Sisi mimi si bibi yako. Ndio maana niko hapa nifanye kazi yako. Hadi mume wangu nyumbani. Ningekuwa kutaka kulala na yeye, ningekuwa nalala yeye huko nyumbani. Lakini sasa nikaamua nikuja hapa juu kuna pesa. Hapa mimi sina pesa. Mimi sitaki nikudanganya Lakini mimi niko hapa na tiketi na yeye kwenda mbinguni. Sasa ulikuwa unakuja hapa kufanya nini kama una pesa? Tulielewana. Umepotea sana. Unajua nimekuwa nikikumind sana. Haja kukuja hapa ilikuwa gani basi? Tulielewana. Tumeelewana siku mbili hivi, alafu sasa ndo unafika kukuja. Alafu unakuja unaniambia una pesa. Ni unaniambia sasa? Ni unaniambia? Basi wacha nikwambie. Sijakataa uko mzuri sana. Hata ukiangalia kitabu cha Hagai. Hagai. Mweke hiyo pepo huko. Si Hagai yako huko. By the way mimi sijakataa. Unajua hata nimeenda kukemea mapepo zimekataa. By the way, unaona ukiangalia kitabu cha Hagai, hata wewe unakuwa ni kama Hagai. Jamani. Unajua Hagai ameandikwa na Solomon, na Solomon alikuwa na wake wangapi? Hata unajua mimi ndio Solomon, wewe ndio Hagai. By the way, si nimekuambia Hagai wewe ni Hagai. Hata naona uko sawa, wewe ni Hagai. Maana Lakini sasa umeamua aje tunafanya kazi atufanye. Tunafanya kazi lakini vile umepepa. Aje lakini. Na umepepa si utafunja kitanda. Lakini nini? Wewe si utafunja kitanda. Wacha nikwambie ukweli. Jesus is Lord. By the way, wewe ukifiri uko hivi si unaweza funja hii kitanda. Wewe unaweza wewe umepepa sana unaweza funja hii kitanda. Lakini mimi sina shida bora tuko hapa kazi alafu tuna. Lakini hata tukifunja si tutatengeneza. Hebu weka hii Biblia huko. Shughuli yetu tumekuja kufanya hapa tunafanya atufanye. Tunafanya. Na ni vipi si tuanze basi? Hivi kazi tumesema tunafanya atufanye. Wewe unataka aje? Hey, mimi tunaendelea sasa. Unasikia? Hakuna venye nitakuja huku. Wacha nikuambie.
Mimi sina nguvu za kiume. Allah. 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 You realize this, the better it will be for us. You'll be mumu. How many times would they tell you a mumu man? You think say they're wise? You are a mumu man.